Welcome to Hotspot 254, home of sport, event and entertainment. It's another week. Na kama kawaida, teams zimecheza, Champions League watu wanacheza. But tuko mlango kubwa kute predictions za weekend. Tuone hawa watu wa Arsenal wanasemaje baada ya kupigwa tatu. Manchester City pia hapo vile wali draw. Watu wa Man U pia after ushindi mkubwa wanasemaje. Let's get these predictions. As you can see, tuko kwa streets kama kawaida. Walk with us upande wa mlango kubwa. Sasa? Poa. Unaitwa nani? Joseph. Joseph, wewe ni fan wa timu gani? Arsenal. Okay, mlicheza weekend mkafungwa na Manchester United, si ndio? Mhm. Scoreline ilikuwa gani? Ilikuwa 3-1. 3-1, si ndio? Hii weekend mnacheza na timu gani? Everton. Una predict aje hiyo game? Kama Arsenal tungesema tuweze kushinda. Kwa sababu tume lose for 20 years. So tungependelea hata coach mwenye amekuja sasa hizi aweze kuweka mikakati kama vile Wenger hakutuweka ile mikakati ya kutosha. Okay. Tukaweza ku lose for 20 years. So this season mnabeba ligi? Tungependelea. Kama Mungu angesaidia tungependa tupepe ligi. Kwa sababu mbebi. Si hata tupebi. Tumeweka imani sababu sisi number 1 sasa hizi. Tunaomba ya kwamba tuweze kufanya nini? Kuchukua ligi hii mwaka hii ya 2022. So prediction yako hii game ya Arsenal na Everton? Arsenal lazima. Scoreline? Kama 2-1. 2-1? Okay, sawa sana. Hizi ufia hivyo. Okay, sawa sana. Karibu. Unaitwa nani? Kama. Kama wewe ni fan wa timu gani? Manchester United. Wewe, mnacheza na timu gani weekend? Crystal Palace. Prediction yako? 2-1. 2-1. In favor of Manchester. Are you sure? Niko sure. Team iko sawa? Iko strong sahi. Okay, sasa sawa, asante. Unaitwa nani? Naitwa Sanchez. Sanchez, wewe ni fan wa timu gani? Manchester United. The great Manchester United. The great Manchester United. Manchester mko fiti? Tuko fiti kabisa. Weekend mnacheza na timu gani? Mtacheza Crystal Palace weekend. Weekend. Okay. Yeah. Scoreline? Scoreline hapo tunapiga 2-1. 2-1. Yeah. Ni usaining wenyewe wanacheza poa sasa. Wanacheza poa Antonio pale hivi. Wako fiti kabisa mzeji. Okay. Wako poa kabisa. So prediction ni okay, hiyo game ndio 2-1. In favor of Manchester United. Unaitwa nani? Naitwa Jeremiah. Ama nickname inajulikana mlango kubwa inaitwa Ngongwaro. Ngongwaro. Ngongwaro ni fan wa timu gani hapa Kenya? Hapa Kenya mimi ni fans wa FC Leopard. Na Europe mimi ni fans wa France. Nikirudi club England mimi ni fans wa Arsenal. Arsenal. Yeah. FC ilianza mwaka gani? FC ilianza 1962. Yeah. Last time walibeba kikombe ni lini? Hata nimeforget hizo miaka, ni kitambo sikumbuki. Okay. Yeah. Sasawa. Nikitu so, 2015 hapo. 2015? Yeah. Okay, sasawa. Jueni fan wa Arsenal, mulipigwa na Man U. Yeah. Tulipigwa bao 3-1 na Man U. Lakini ilikuwa tu blanda kidogo ya madefender. Tukua tunaenda kucheza kona, tunajisahau, wanapiga counter, wanatufunga. Lakini game kwa ground, tumewachezea. Kona tulipiga 9, walipata kona 1. Pressure. Kumaanisha Man U watoboi na Arsenal. Sasawa. So hii weekend mnacheza na timu gani? Hii weekend tunacheza na Everton. Na niko sure tukishinda bao ndogo ni 5 ama 4. Kulingana vile inaona. 4-0, 5-0 ama 5-1 hapo. Ama 5-0. Okay. Yeah. Sasawa, asante. Asante hata wewe. Unaitwa nani? Naitwa Mboro. Mboro, wewe ni fan wa timu gani hapa Kenya? Mimi ni fan wa timu ya mtaa yenu inaitwa Mlango Kubwa FC. Mlango Kubwa FC. Okay, sasawa. Na Europe? Europe napenda mini fan wa Chelsea. Man. Chelsea. Yeah. Okay, sasawa. Kwa nini wamechuja Chelsea kwa chuenu? Joe Thomas, last game yenye na tulicheza, atujui ni formation niko na shida, ama shida iko wapi. Juu tunaona maplayers wako fine, lakini mali na wanapango. Okay. Ndio shida. Mnacheza na timu gani weekend? Weekend tunacheza na Hauko sure na hili fan wa Chelsea. Okay, sasa prediction yako? Prediction yangu ningependa coach mwenye amekam. Tunataka new. Yaani tunataka formation ya mbele hapo hivyo. Hapo mali Sterling hapo. Tunataka mtu anampea pressure bda. Sawa? Tunataka mtu anampea pressure. Unashinda bao ngapi? Yeah? Unashinda bao ngapi game? I'm sure. Next ama hii game mnacheza hivi kesho? Next. Niko sure 3-0 hii. 3-0. I'm sure. Okay, sasa sawa. Wazi. Ukiwa na Abumayanga hapo. Wazi. Nabambika. Wazi. Nabambika. Naona hiyo pressure iko fine. Sawa. Maliza.